wenye wamenipatia nafasi hii ndio ninene neno la Mungu na jiafupi from the book of Hebrews chapter, sorry, I'd put off my phone as per instructions. By faith, most reward. Brethren, I want to focus on the word faith of His Excellency, the Deputy President, who by faith had the President. Because you have followed the... Bimakovia wakili mureu, tabadhali, karibu sana. Wakili, wapi shangwe na vigeregere ya wakili. Gatanga newa. Mheshimiwa. Na niye MCA wetu kule Gatanga mwanagashohe. Shikilia wale watu ambao wanatuyuzia vyakula kule kwa Mheshimiwa Rais. Mimi ninajua wengi wenu